Of course, tena hapa ndani ya Homeland Extra. Kama kawa, kama dawa, hatupoi, hatuboi, ni kusha kwamba tunapata au unapata zile habari ambazo ni muhimu kwa kwa Mtanzania na ambaye pia unaifuatilia Homeland Extra, usio bana, eh? Mimi nikwambie tu kwamba nipo hapa na habari moja ya michezo kwa wale ambao wanafuatilia sports ndani na nje ya Tanzania, barani Afrika na duniani kote. Sasa wengi wanafuatilia ligi mbalimbali barani Afrika, michuano ya klabu bingwa, michuano ya kombe la shirikisho na ligi mbalimbali na timu kubwa jinsi ambavyo pia zinasajili vitu vingine kama hivyo. Lakini wengi hawajui pengine timu hizi viwango vyake viko wapi, ubora wa vilabu. Sasa mimi nimekuletea hapa timu 30 ambazo ni bora kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo wametoa hivi karibuni. Na klabu ya kwanza kwa ubora barani Afrika ni Al Ahly, ikiwa na pointi zake 935. Timu ya pili ni Esperance Sportive de Tunis, ambayo ikiwa katika nafasi ya pili na pointi 769. Timu ya tatu ni Wydad Casablanca, yenyewe ikiwa na jumla ya pointi 718. Nafasi ya nne iko Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, yenyewe ikiwa na jumla ya pointi 645. Nafasi ya tano yuko El Zamalek ya Egypt kule Misri, ikiwa na jumla ya pointi 600 vile vile 45. Nafasi ya sita yuko TP Mazembe Englaba Tupuizante, nafasi ya sita akiwa pale, ikiwa anatokea pale Kongo, ikiwa na jumla ya pointi 612. Wakati nafasi ya saba yuko Raja Casablanca, yenyewe ikiwa na jumla ya pointi 579. Nafasi ya nane yuko Etoile Sportive de Sahel ya Tunisia, ikiwa na jumla ya pointi 541. Nafasi ya kumi yuko Horoya, nafasi tisa yuko Horoya, nafasi tisa Horoya ambayo inatokea Guinea, ikiwa na jumla pointi 470. Nafasi ya kumi yuko Al Hilal Omdurman kutoka Sudan, ikiwa na jumla ya pointi 443. Nafasi ya kumi na moja yuko Bekane, ambayo hii ikiwa na jumla pointi ikiwa na jumla pointi 438. Nafasi ya 12 iko Enyimba Aba, hii ikiwa na jumla pointi 408. Nafasi ya 13 yuko Simba Sport Club kutoka Tanzania, pointi zake 399. Nafasi ya 14 yuko Pyramids AFC, ikiwa inatokea pale Egypt, ikiwa na jumla pointi 394. Nafasi ya 15 yuko Faxin, yenyewe ikiwa na jumla ya pointi 383. AC Vita Club nafasi ya 16 ikiwa na jumla vilevile ya pointi 383. Nafasi ya 17 yuko Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini, ikiwa na jumla ya pointi 316. Nafasi ya 18 yuko Balozidadi kutokea Algeria, pointi 293. Nafasi ya 19 yuko Kabli, hii ni timu ambayo inaitwa Kabli ambayo inatokea Algeria, ina pointi 291. Nafasi ya 20 yuko Platinum FC Platinum ya Zimbabwe, ikiwa na jumla ya pointi 282. Nafasi ya 21 yuko Transport ya Gorua ambayo inatokea Cameroon, Komoro kama sikosei. Ni hapana. 21 yuko Co Transport Gorua, hii na pointi 276. Nafasi 22 yuko El Merrek Omdurman kutoka Sudan, pointi 274. Nafasi 23 yuko timu inaitwa Mamelodi Club Alger Atletico Petrolos, ikiwa nafasi 23 ikiwa na jumla pointi 269. Nafasi ya 24 iko timu inaitwa Luanda, ikiwa na jumla ya pointi 267. Nafasi 25 yuko El Nasri, hii inatokea Libya, ikiwa na jumla ya pointi 265. Nafasi 26 ni kwa Gor Mahia ya Kenya, ikiwa na jumla pointi 259. Nafasi 27 ni kwa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, vivile ikiwa na pointi
57, timu ya namba 28 ya wanafunzi 28 ni Augusto kutoka Angola, pia Primera de Augusto kutoka Angola ikiwa na jumla ya pointi 256. Nafasi ya 29 yuko Steady Malen kutoka Mali, pointi 254. Na timu ambayo tufungie ukurasa zile timu 30 bora kwa mujibu wa CAF ni ya Sania Akadir, yenyewe ikiwa na jumla ya pointi 253. Hiyo ndiyo list ya timu 30 bora kwa mujibu wa shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF. Lakini yako mengi sana, ziko timu nyingi duniani tutakwenda kuziangalia, timu kubwa duniani ambazo zinafanya vizuri kwa ubora vile vile vilabu pamoja na nchi. Lakini vile tutaangalia kwenda kuangalia vile wana michezo ambao wana mitonyo mingi. So endelea kuenjoy na kufurahia ndani ya Homeland Extra kupata habari mbalimbali. Subscribe wa kwanza kupata habari mbalimbali za hapa na pale. Hii ni sauti ya Nur Khan na hii ni Homeland Extra. Enjoy.